Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni nafasi nyingine tena hii Mungu ametupa ya upendeleo. Nami namshukuru Mungu sana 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 kwa nafasi hii. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, namshukuru Mungu kwa nafasi iliyo kuu, kwa uzima tulio nao, ni kwa utukufu wa Mungu tu tunaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa neema ya Mungu tu tunaishi. Mungu katuweka hai na katupa nafasi ya sisi kulisikia neno lake, kuisikia sauti yake, na Mungu atupe neema ya kuitii sauti yake, sio wasikiaji tu. Amen. Ni neema ya Mungu kujua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Ni neema ya Mungu kujua kwamba Mungu anatupenda bila masharti yoyote. Ni neema ya Mungu kujua kwamba Mungu yupo karibu na sisi kuliko hata pumzi zetu. Nami nasema asante Mungu kwa uaminifu wako. Mpaka leo hii sisi tuwazima ni kwa utukufu wa Mungu. Sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine au sisi ni wazuri kuliko wengine, bali Mungu ana makusudi na maisha yetu. Mungu ana makusudi na maisha yangu na maisha yako pia. Tuna thamani mbele za Mungu. Haleluya. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way, na kukaribisha katika ibada hii. Na nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Baba, ninasema asante. Asante Baba yetu wa mbinguni, kwa maana tumekuona katika kila hatua ya maisha yetu. Asante Baba kwa kutukusanyikisha tena kwa ajili ya utukufu wako. Katika ulimwengu wa kiroho Bwana, umesema hakuna umbali. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Yesu upo katikati yetu, kwa maana tumekusanyika kwa jina lako lenye nguvu. Asante Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, unayetufundisha mambo yote, unayetuongoza katika kweli yote, unayetushauri uso wako Mungu kituangalia. Baba, nasema asante kwa neema hii. Kwa jina lako Yesu tumekusanyika, tunashuka katika kiti cha rehema na neema. Nimesimama kama mtoto wako na kuhani wako na chombo chako Bwana kwa utukufu wako. Baba, ninahitaji rehema zako. Ninaingia na damu ya Yesu kwenye kiti cha rehema na neema, sawa sawa na neno lako Bwana. Umesema tukikaribia kiti chako cha rehema na neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na neema za kutuokoa katika mahitaji yote. Baba Mungu, ninaomba toba mahali popote nilipokukosea mimi, kwa mawazo yangu, kwa maneno, kwa matendo. Ninajua jambo moja tu, nimekosa na kupungukiwa na utukufu wako. E Mungu wangu wa mbinguni, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kustahili hukumu mbele za uso wa macho yako. Ninahitaji rehema zako, ninahitaji msamaha wako Bwana. Unisamehe na kuniosha kwa damu yako na kunifinyanga kwa damu yako na kunisimamisha kwenye kusudi lako Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa msamaha huu. Baba, ninasimama nikitubu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, viungo vyako, wateule wako, watakatifu wako wote Bwana Yesu, katika kila nyumba, katika kila kabila, katika kila lugha, katika kila jamaa, katika kila taifa, katika kila familia. Bwana Yesu, umesema katika neno lako wa kwako Mungu unawajua. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wako Bwana. E Mungu, usamee dhambi na uovu wao na makosa yao yote. Kwa mawazo, maneno, matendo wamekukosea Bwana. Samee mama huyu, samee baba huyu, samee kijana huyu, samee binti huyu, samee watoto hawa, samee wazee hawa, samee nyumba zao, samee familia zao Bwana. E Bwana Yesu, watakase, waoshe, wafinyange kwa damu yako, kwa ajili ya utukufu wako. Samee Bwana Yesu, samee madhabahu hii ikiwa kuna jambo lolote Baba limekukosea. E Mungu wangu na baba yangu, na kusii upate kurehemu, na kusii upate kusamee, kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ikiwa kuna jambo lolote limetufanya tusiuone mkono wako na wala uso wako usitutazame Baba, ninakusii kwa huruma zako Bwana Yesu upate kusamee. Samee mlango wote adui aliotumia kuingia, uliofunguka na adui akapata upenyo kuingia kwenye maisha ya kanisa lako Bwana. Baba, ninaomba toba, naomba msamaha, na kusii Bwana Yesu upate kusamee. Asante Baba kwa nguvu zako tumesimama Bwana Yesu, kwa uweza wako ulio juu, uweza upita uweza wote, kwa mamlaka na katika ufalme wako, ufalme usiotetemeshwa Bwana. Nimesimama katika damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kama chombo chako naomba unitakase na unisaidie kulisema neno lako katika hekima yote itokayo kwako Bwana, na kwa ujasiri katika Roho Mtakatifu. Ninanyunyiza damu ya Yesu ya agano jipya katika ibada hii. Shetani hana mamlaka nayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na ninaangusha wakuu wa giza wote, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo wabaya, mapepo chafu katika ulimwengu wa kiroho, waliotanda kuzuia maombi ya watakatifu. Ninawafunga wote kwa damu ya Yesu na kuwaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, nasema asante kwa maana wewe ni Bwana.
Asante kwa kumseta shetani chini ya miguu yetu. Asante Baba kwa ushindi uliopita ushindi wote Bwana. Ninaitakasa ibada hii kwa damu ya Yesu, naizamisha kwenye damu ya Yesu, naichovya kwenye damu ya Yesu. Ni kwa utukufu wako Mungu Baba tunaishi. Asante Yesu kwa maana ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Tunasogea katika meza yako, tunahitaji kula na kunywa sasa kwa utukufu wako. Neno lako ni uzima, linatutoa kwenye maangamizo yetu yote. Neno lako ni upanga zaidi ya upanga unaokata kuwili. Neno lako Mungu, utupe mioyo ya unyenyekevu katika kulipokea neno lako, kwa maana umesema unamtazama mtu anyenyekeaye anapolisikia neno lako Bwana na kulitenda. Baba tunakusii kwa unyenyekevu tulisikie neno lako, na tusio wasikiaji tu bali tuwe watendaji katika jina la Yesu. Nimeomba kwa imani na kila mmoja wetu aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa, na kwa wale ambao tunakwenda pamoja, tunaendelea na maombi yetu ya kumshukuru Mungu na kujifunza jinsi mambo ambayo yanayohusu kumshukuru Mungu ili tupate kuwa na imani ya kuingia nayo kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anapendezwa na mioyo ya shukrani. Na tumejifunza ya kwamba katika Zaburi 100 mstari wa 5 na wa 6 inatuonyesha ya kwamba kwa nini yatupasa kumshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni liimidini jina lake. Mungu anatarajia tukiingia katika malango yake tuingie na mioyo ya shukrani, tuingie tukimshukuru yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, ni mara ngapi unapoenda mbele za Mungu, ni swali la kujiuliza, umeingia kwenye mlango wake kwa shukrani? Alafu anasema nyuani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo tukishaingia kwenye mlango, tukifika kibarazani mwake, yatupasa kumsifu Mungu. Tunaingia kwanza na shukrani na sio kwa mahitaji au malalamiko kwanza. Kumbuka moyo unamshukuru Mungu ni moyo wenye imani. Na neno la Mungu linasema moyo wenye imani lazima utapokea tu kwa Mungu. Imani ni kuwa na hakika na mambo tunayotarajia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo imani kwa Mungu ni kuwa na hakika na Mungu ambaye unakwenda mbele zake na kumwomba. Kumbuka tunaongelea kuhusu ninamuongelea Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu Biblia inasema miungu ipo, lakini Mungu juu ya miungu yote yupo. Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo sio kila mtu anayetaja Mungu anamtaja Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Wengine wanahitaja miungu. Amen. Na mstari wa 5 katika Zaburi 100, ninapitia tu, haya ni marudio ya kwamba neno la Mungu linasema, tunamshukuru Mungu kwa maana Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni muhimu neno likaingia mioyoni mwetu, tunamshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu hakutegemea hisia zetu wala mazingira wala siku maalum wala kupokea au kutokupokea. Kumshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu maandiko yamesema Mungu ni mwema, na tunaamini ya kwamba Mungu ni mwema kwetu na rehema zake ni za milele na uaminifu wa Mungu unadumu vizazi na vizazi. Amen. Rehema za Mungu ziko juu. Mungu yuko tayari kusamehe na kutupokea. Mungu ni Mungu mwaminifu, na uaminifu wake ni juu yetu na juu ya kizazi na kizazi chetu. Hata tusipokuwapo duniani kesho, bado Mungu ni mwaminifu juu ya kizazi chetu. Naamini hivyo, na ndio sababu ya mimi kufungua kinywa changu kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tumetoka kujifunza ujumbe uliokuwa unasema kwamba ni maagizo ya Mungu sisi tumshukuru. Amen. Kwamba ni maagizo ya Mungu hata maombi yetu yaambatane na shukrani. Na tukasoma maandiko katika Kolosai 3:15-17. Maandiko yanasema kila tunalolifanya kwa neno au kwa tendo, tuyafanye yote katika jina la Yesu tukimshukuru Mungu. Kwa hiyo kila tunalolifanya kwa tendo au kwa neno, tunatakiwa tuyafanye yote kwa mambo mawili: katika jina la Yesu tukimshukuru Mungu Baba kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukasoma pia Wathesalonike wa kwanza, kuonyesha kwamba hapa na kuonyesha kwamba ni maagizo. Kumshukuru Mungu ni maagizo, sio choice, sio uchaguzi. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 mpaka 18, ukisoma pale utaona kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi kufurahi siku zote, kuomba bila kukoma na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Hajasema tumshukuru Mungu kwa mazuri tu. Kwa kila jambo, mazuri mabaya yote, tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kila unapopita kumbuka ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Mungu yupo anakuona, na Mungu mkono wake sio mfupi hata usiweze kutuokoa. Kwa hiyo tukiamini hivyo tutamshukuru Mungu. Tutaanza kusema Mungu asante, kwa maana katikati ya moto, katikati ya maji haya tumevuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiachilia hiyo imani, lazima Mungu aingilie kati jaribu lako. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu pia kuna maandiko tulisoma ya Kolosai 4 mstari wa 2. Maandiko yanatuambia tudumu sana katika kuomba, tukikesha katika kuomba huku na shukrani. Kwa hiyo ni kuomba bila kukoma na tukiwa tayari. Kukesha ni kuwa tayari. Amen. Kila wakati tuwe tayari kwa ajili ya Bwana. Kukesha sio kukaa macho usiku, kukaa macho bure. Unakesha ukiwa tayari. Unakesha mchana, unakesha usiku, saa yoyote ile tunatakiwa tuwe tayari, kwa maana Bwana yu karibu. Tudumu sana katika kuomba, tukikesha katika kuomba na huku na shukrani. Kwa hiyo maandiko yanathibitisha kabisa ni Mungu anaagiza ya kwamba tupate kuomba na kushukuru. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, ni maagizo. Ukisoma pia Wafilipi 4:6 utaona pale kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali, kuomba na kushukuru, na haja zetu zijulikane kwa Mungu. Kwa kusali, kuomba na kushukuru, kwa maombi yetu, maandiko yanathibitisha ya kwamba maombi yetu lazima yaambatane na shukrani kwa Mungu. Usiingie mbele za Mungu bila kumshukuru Mungu. Ninaamini somo hili litabadilisha pattern ya maombi yako na litabadilisha maisha yako kabisa, kama ilivyobadilisha maisha yangu. Leo tutakwenda kuzungumzia jumbe unaosema au neno linalosema kumshukuru Mungu ni funguo ya kuachilia nguvu kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa kumshukuru Mungu kama funguo za kuachilia nguvu kutoka kwa Mungu. Kwa tunapomshukuru Mungu, kuna kitu kinafunguka, ambapo nguvu za Mungu zinashuka na utukufu wa Mungu tunauona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitaenda kuzungumzia neno hili kwa mifano na nitatumia neno la Mungu, kwa hiyo yachunguze maandiko kama ndivyo yalivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitaanza na mfano wa kwanza, ambao mfano wa kwanza ninaupata katika Yona, kitabu cha Yona. Ukisoma utasoma sura ya kwanza na sura ya pili. Kwa hiyo mimi nitapitia baadhi ya maandiko na mengine nitakuwa naelezea kadri Roho wa Mungu atakavyokuwa ananiongoza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika kitabu cha Yona tunaona kwamba sura ya kwanza ukisoma pale utaona kwamba Yona alitumwa na alikuwa Mungu anamuita, anakumtuma. Sura ya kwanza mstari wa kwanza, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tashishi. Kwa hiyo story ni kwamba, au neno hili ni kwamba, Yona alikuwa anatumwa na Mungu aende akahubiri kwenye mji ambao ulikuwa na maovu, lakini Yona akaondoka akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo alikiuka sauti ya Mungu, na ukiendelea kusoma utaona ya kwamba alipopanda hiyo mashua kuelekea sehemu nyingine, mstari wa 4, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini. Kwa hiyo Mungu alitikisa ile bahari. Na kwa wale wanaosoma Biblia, ukienda pale, ukiendelea kusoma, utaona kwamba kulikuwa na misukosuko mkubwa, na Yona alijua ni kwa sababu amekimbia kuyafanya maagizo ya Mungu. Na baadaye alipo wale ambao walikuwa nao walipomtupa kwenye maji, samaki akammeza. Na samaki alipommeza, Yona alikaa tumboni mwa samaki. Na sura ya pili tunaona ya kwamba Yona akaanza kuomba. Amen. Maandiko yanasema, ndipo Yona akamwomba Bwana, sura ya pili, Mungu wake, katika tumbo la yule samaki, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiendelea kusoma utaona, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako. Kwa hiyo aliomba. Nilitaka uangalie nini hapa. Yona alipopita kwenye majaribu katika safari yake, hata kufika kumezwa na samaki, akaingia kwenye maombi ya malalamiko, na akaingia kwenye maombi labda ya kujuta, na akaingia kwenye maombi ya uchungu, ya mateso, na kutaja mateso anayopitia.
ndivyo Yona alivyoomba sura ya pili. Na aliomba kwa muda mrefu, lakini Mungu alinyamaza. Mpaka Yona alipobadilisha jinsi ya kuomba, ndipo Mungu alipojibu maombi yake. Na hii tunaona katika mstari wa 9, Yona aligeuza maombi yakawa maombi ya ahadi ya shukrani kwa Mungu. Akaanza kumshukuru Mungu, na ndipo Mungu akasema na yule samaki, na samaki akamtapika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitathibitisha niliyosema katika mistari hii, nitaisoma mstari wa 7, nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 10. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Tunaona kwamba roho ya Yona ilikuwa tayari imeshazimia. Kama wengi wetu wanapopita kwenye majaribu, roho zao zinazimia. Lakini Yona alipata neema ya kumkumbuka Bwana. Amen. Je, wewe katika mapito yako unamkumbuka nani? Tena akasema maombi yangu yakakuwasilia. Na ukienda mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Amen. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Yona alipogeuza maombi, mstari unaofuata kutoka wa 9, neno la Mungu linatuambia Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Amen. Kwanza kabisa, katika pito zito, wakati roho yake ilipozimia, Yona alimkumbuka Bwana. Mkumbuke Bwana katika pito lako, na akatambua ya kwamba wokovu wake unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka ujiulize, je, wewe katika pito lako umelitambua hili? Umetambua, umemkumbuka Bwana na wokovu wako unajua kwamba unatoka kwa Mungu? Na Yona baada ya kutambua hili, akamtamkia Mungu ahadi ya kumtolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Kumbuka hapa, msisitizo haupo kwenye sadaka, bali upo kwenye sauti ya shukrani iliyoambatana na sadaka. Na tunaona mstari unaofuata, neno linasema Mungu akakomesha pito la Yona. Kwa hiyo, kwa neno hili basi, wote tunakubaliana ya kwamba kwa kumshukuru Mungu, ni funguo ya kuachilia nguvu na miujiza kutoka kwa Bwana. Amen. Yona aliona muujiza, alitapikwa na samaki na alikuwa ni mzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kwenye mfano wa pili, na huu mfano wa pili unatoka katika Yohana 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14 na mstari wa 23. Yohana 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hizi ni habari za Yesu alipokuwa kwenye huduma na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa wa watu ulikuwa ukija kwake. Na Yesu aliwauliza wanafunzi wake kama wana chakula cha kuwapa ule mkutano ulivyokuwa mkubwa. Wanafunzi wakamjibu, kuna mikate 5 na samaki 2, na haviwezi kutosha watu wengi kama hawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema ni Yohana 6, utaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Bwana Yesu apewe sifa. Na mstari wa 23. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 4, utarukaruka mistari. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakaolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmoja wao Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 na shayiri na samaki 2, lakini hivi ni nini kwa watu hawa wengi kama hawa? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba ni mazingira magumu ambayo kwa jinsi ya kibinadamu mtu anasema hivi ni nini, samaki 5, mikate 5 na samaki 2 itawatoshaje mkutano mkubwa? Hivi ni nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu akasema, waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 1,500 jumla yao. Wanaume walikuwa 1,500. Nakumbuka wakati ule wanaume walikuwa wanahesabiwa, wanawake walikuwa hawahesabiwi, watoto walikuwa hawahesabiwi. Kwa hiyo ina maana hapa huu mkutano kulikuwa na zaidi ya watu 1,500. Basi Yesu alichofanya, akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi
na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Tunaona hapa Bwana Yesu aliichukua ile mikate, akamshukuru Mungu. Na alipomshukuru Mungu, mikate na samaki viliongezeka. Utukufu wa Bwana ulidhihirika, miujiza ulidhihirika. Kwa hiyo Bwana Yesu hakuangalia ugumu wa mazingira wala kuwaza itakuwaje. Neno linasema alitoa ile mikate mitano na samaki wawili akashukuru. Na muujiza ukatokea, na watu zaidi ya 1,500 wakala mpaka chakula kikabaki. Na hii inatudhihirishia katika ile neno ya kwamba basi Yesu akatoa ile mikate akashukuru akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walipotaka. Nao waliposhiba, kwa hiyo walikula wakashiba zaidi ya watu 1,500. Aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote, na bado chakula kilibaki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba alishukuru. Wengi wetu tungeanza na kulalamika. Wengi wetu tungeanza labda na kukemea. Wengi wetu tungeanza na maombi ambayo hata hayana ufunguo. Kumbuka tunaingia malangoni kwa Mungu kwa shukrani, ndipo tunapokelewa. Kwa hiyo Bwana Yesu alimshukuru Mungu, akasema, Mungu asante, na muujiza ulitokea. Na huu muujiza, kwa nini neno la Mungu limeandika? Tupate kujua. Na ndio maana mstari wa 23 inathibitisha kabisa, inathibitisha kwamba muujiza huu ulifanyika kwa sababu kulikuwa na maombi ya shukrani. Tuusome mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, siku ya pili yake, mstari wa 23, walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana aliposhukuru. Wakati Bwana aliposhukuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati Bwana aliposhukuru. Hii ni dhahiri kabisa, Bwana Yesu aliacha alama ya muujiza kwa njia ya shukrani. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni ufunguo wa kufungulia nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu, na muujiza wa Mungu ipate kudhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka, unapomshukuru Mungu unamwamini Mungu, yani unaonyesha imani yako kwa Mungu. Kwa hiyo lazima Mungu adhihirike. Hata unapomshukuru Mungu mbele za watu, lazima Mungu ajitukuze. Kumbuka Mungu ni Mungu wa utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hawezi kunyamaza na wale watu wakasema, sasa Mungu aliyokuwa anamshukuru mwenyewe yuko wapi? Hapana, lazima Mungu atadhihirika. Kwa hiyo iweni na mioyo ya shukrani, kama neno la Mungu linavyosema, tuwe na moyo wa shukrani. Na mfano wa tatu, ambao ni mfano wa mwisho, tunakwenda kusoma kitabu cha Yohana 11. Kitabu cha Yohana 11 ambacho hapa tunaona habari za Lazaro aliyekuwa amekufa na kuwekwa tayari kaburini kwa muda wa siku 4. Maandiko yanasema katika Yohana 11, nitasoma yote lakini nitasoma mstari wa 4 nitaanzia. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huyo. Mstari wa 14, neno la Mungu linasema, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Na ndipo Yesu na wanafunzi wake, ukiendelea kusoma, wakaenda kwenye ule msiba wa Lazaro. Basi Martha akamwambia Yesu, walipofika kwenye ule msiba, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Kumbuka huyu ni dada yake Lazaro, ambaye Lazaro ndio alikuwa amefariki. Na anamwambia Bwana Yesu, kama ungekuwapo hapa ndugu yangu asingekufa. Lakini najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Kwa hiyo Martha alitegemea Yesu aanze, yani aombe. Na maandiko yanaendelea kusema, ukiona pale, ukiendelea nitaruka, utaona huyu dada mwingine wa Maria, wa Lazaro anaitwa Mariamu, alimwambia, basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale, akafadhaika roho yake. Basi mstari wa 38, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Kumbuka makaburi yale ya zamani yalikuwa yanafungwa na jiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Haleluya. Haya ndiyo maombi ambayo aliyaomba Yesu. Alianza na sentensi hii, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Ni wangapi kati yetu sisi ambapo tunaiona mauti hii hapa na tuwe na ujasiri wa kumwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, umenitoa, asante. Yani unamshukuru Mungu. Yesu alifanya hivyo, na kilichotokea ni nini? Akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote. Je, mimi na wewe tuna uhakika Mungu anatusikia siku zote? Lazima tuwe na uhakika kwamba Mungu anatusikia, la sivyo tutakuwa hatuna mioyo ya shukrani, kwa sababu amesema lolote tunaloliomba kwa jina lake, hakika yeye anasikia na anatujibu. Nami nalijua kwamba wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma. Kumbuka nilikwambia, unapomshukuru Mungu hata mbele za watu, lazima Mungu adhihirike. Hapa kulikuwa na makutano waliokuja kwenye msiba. Yesu alianza na shukrani na utukufu wa Mungu ulidhihirika. Maandiko yanasema katika mstari wa 43, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huko. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso, naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Alipokwisha kushukuru, alipokwisha kusema hayo kwamba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, akamwambia Lazaro atoke. Lazaro akatoka amefungwa sanda, alifufuliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Bwana Yesu katika jambo gumu kama hili alimshukuru Mungu na nguvu za Mungu zikadhihirika na Lazaro akafufuka, watu wakamtukuza Mungu. Hii ni mifano mitatu ambayo nimekupa ambayo itakuwekea imani ya kwamba kumshukuru Mungu ni funguo ya kufanya nguvu za Mungu zishuke kwenye maisha yako, utukufu wa Mungu upate kuonekana. Kwa hiyo ni maombi yangu, katikati ya magumu, katikati ya kila jambo, katikati ya mema na mabaya, jifunze kufungulia nguvu za Mungu kwa ufunguo za shukrani. Hata kama yote yamenyamaza, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, Zaburi 100, kwa maana fadhili zake ni za milele na uaminifu wa Bwana ni vizazi na vizazi. Hii yatosha kumshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaingia kwenye maombi kwa sababu maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo tunapolisikia neno la Mungu linatujengea imani, lakini ili neno tusipolifanyia kazi haliwezi kuzaa kitu chochote. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi na tutaanza maombi ya toba, kumwambia Mungu atusamehe. Kwa hiyo tutaanza maombi ya toba. Yamkini hatujamshukuru Mungu au tumemshukuru sio kama vile inavyompendeza. Tumekuwa watu wa kulalamika, tumekuwa watu wa kuangalia mazingira, tumekuwa watu wa kusikiliza maneno ya wanadamu badala ya kusikiliza neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maombi tunaoingia nayo sasa hivi, nitaomba alafu wewe utafuata kwa kinywa chako, utakiri upate wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu apate kuokoa. Alafu mwisho nikisema amen, nitaanza kumshukuru Mungu. Tutaendelea kumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuombe. Tutamka. Mungu Baba, ninakuja kwako kupitia kwa mwanao mpendwa Yesu Kristo. Ninasema asante kwa kunifundisha neno lako. Nimelipokea neno lako na ninaliamini. Asante kwa kunifundisha siri hizi za ufalme wako Mungu. Ufalme ulio mkuu,
ufalme usiotetemeshwa. Baba Mungu, ninakuja kwako, ninakusii kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, unisamee mimi mkosaji, kwa maana nimekukosea kwa mawazo, maneno, matendo na kwa kuto kutimiza mapenzi yako. Baba Mungu unisamee, nimekosa mbele zako kwa sababu sijawa kabisa na moyo wa shukrani. Nimeenda kinyume na neno lako, kwa maana umeagiza nikushukuru na mimi nimeshindwa kukushukuru. Ninaomba unirehemu Baba, unisamee, usiangalie dhambi zangu, bali ukumbuke agano la damu yako takatifu na unioshe kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo iliyomwagika pale juu msalabani. Leo hii Baba, ninahitaji mwanzo mpya. Bwana Yesu, ninakuamini wewe ndiwe mwana wa Mungu, neno la uzima uliyeshuka ili mimi nipate ukombozi. Ninaamini wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wangu na mfalme wangu na kimbilio langu. Bwana Yesu, nakufungulia mlango wa maisha yangu. Ninaomba ingia ndani yangu. Ninaomba Mungu unifinyange moyo wangu kwa upya, uwe moyo wa shukrani, uwe moyo wa unyenyekevu. Unisaidie fikra zangu zitafakari makuu yako, ili niwe mtu wa shukrani siku zote za maisha yangu. Nimetambua Mungu Baba, wewe ni wa fadhili, wewe ni wa rehema na wewe ni wa neema. Nimetambua wema wako na uaminifu wako ni mkuu sana maishani mwangu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu anifundishe kukushukuru siku zote za maisha yangu. Ninahitaji nijae moyo wa shukrani na kinywa cha shukrani kwako Mungu, katika jina la Yesu. Nimeomba na Mungu ninaamini ya kwamba umenisikia na umenijibu, katika jina la Yesu. Unikumbushe kukushukuru siku zote. Asante Baba, kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni vizazi na vizazi, na wewe ni Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akubariki wewe uliyeikiri sala hii. Amina. Nakwenda kumshukuru Mungu, na wewe utafungua kinywa chako kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante hata kwa yale ambayo umeyaomba bado hujayaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Mwambie Mungu asante. Kumbuka hatuendi kwa mahitaji, tunaenda kwa kushukuru. Kwa hiyo mahitaji yako yageuze kuwa shukrani kwa Mungu. Mwambie Mungu asante kwa maana najua umeniponya. Mungu asante kwa maana najua umefufua uchumi wangu. Mungu asante kwa maana najua shetani hana tena malango ya uchumi wangu, malango ya ndoa yangu, malango ya nafsi yangu. Asante Mungu kwa maana nguvu zako zimeshuka Baba, zipate kuniokoa, na utukufu wako Baba unadhihirika katika maisha yangu. Asante kwa ajili ya maadui walionizunguka. Geuza mahitaji yako yawe iwe shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Mungu atasimama, utaona kitu cha ajabu sana. Asante, mwambie Mungu asante kwa ajili ya maadui walionizunguka, kwa maana ni ngazi ya mimi kupanda. Asante Mungu, kwa maana Bwana Yesu umesema katika neno lako hakuna silaha itakayofanyika juu yangu na kufanikiwa. Mungu asante kwa neno lako lokuu, kwa maana umesema katika neno lako ya kwamba watoto wangu watafundishwa na wewe, amani yao itakuwa nyingi. Mungu asante kwa maana ninaamini watoto wangu wanafundishwa na wewe, wana akili na ni vichwa na si mkia, kwa maana ni ahadi yako Baba. Baba asante, geuza mahitaji yako kuwa shukrani kwa Mungu. Muamini Mungu ya kwamba amekwisha tenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka Mungu anajua mahitaji yetu kabla hata tujapeleka mbele zake, na amesema yeye ni Mungu anayejibu kuliko hata tunayoomba na tunayowaza. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Mshukuru Mungu kwa amani ya miji na mataifa. Kama upo kwenye mji na taifa wenye amani, mshukuru Mungu kwa ajili ya amani hiyo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi. Mshukuru Mungu kwa maana ni mwema, fadhili zake ni za milele.
Oh Mungu, asante kwa ajili ya watoto wao Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako Mfalme wa Amani. Ni watoto wako Mungu, ni mali yako Kristo. Umetuthamini kwa jinsi ya ajabu. Baba yetu wa mbinguni, tumekusanyika kwa jina lako Bwana. Nasi tunasema asante. Asante kwa msamaha Bwana. Umetusamehe Mungu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa kutufinyanga kwa upya Bwana na kuturudishia mioyo ya shukrani. Baba, itazame vinywa vinavyofunguka sana wakati kama huu. Wameliamini neno lako Mungu, wamelipokea, ndio maana wanafungua vinywa vyao wakisema asante. Baba, asante, asante kwa wema wako na fadhili zako. Tumekuona wewe ni Mungu mwaminifu. Asante hata tujapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti. Mungu Baba, tumekuona ukitushika kwa mkono wako Bwana. Gongo lako na fimbo yako Baba vimetufariji usiku na mchana. Gongo lako ni neno lako Bwana. Asante Yesu, asante Baba, tunautazamia msalaba wako katika kila kitu Mungu, mapito tunayopitia. Tunaushangilia msalaba wa Yesu. Na ushangilia msalaba wako Bwana Yesu, na shangilia chapa zako Kristo nilizozichukua Bwana. Asante, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yetu wa mbinguni. Asante Bwana Yesu, kwa maana umeubeba mzigo mzito kwa ajili yetu. Umeubeba mzigo mzito kwa ajili yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu. Mungu Baba, umeupenda ulimwengu ili kila anayemtazama mwana asije akapotea Baba, bali awe na uzima wa milele. Asante Yesu, asante Mungu, kwa maana uzima wa milele uliotudhihirishia ndio huu. Tukujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Baba, nasema asante kwa ajili ya uzima wa milele ndani yetu Bwana. Umesema anayeishi na kukuamini atakufa ataishi milele Bwana. Asante Mungu kwa uzima wa milele. Umilele wetu uko kwako, katika mikono yako Bwana. Hata tunapomaliza maisha yetu hapa duniani Baba Mungu, nasema asante kwa maana tuna makao mapya huko juu mbinguni. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu linuliwe. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu litukuzwe milele yote. Jina lako ni jina lilopita majina yote Baba. Asante Baba, hata majeshi alipojipanga kupigana na sisi, tumekuona Mungu ukitupigania usiku na mchana. Wewe ni Mungu unayetuamsha asubuhi hadi asubuhi, unayetulaza kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante Yesu, asante Baba. Hata tunapokuwa tujitambui tumelala usiku Bwana, Mungu wema wako na fadhili zako zimetuzunguka Baba. Asante kwa kutukomboa na kututoa kwenye maangamizo yetu yote. Asante kwa kutufuta machozi. Asante kwa kuiponya mioyo yetu iliyovunjika. Asante Mungu, asante kwa kutupa ufalme wako, ufalme ulio mkuu, ufalme usiotetemeshwa. Asante kwa kutusimamisha kwenye kusudi lako Bwana. Asante Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Mungu, jina lako linuliwe, jina lako lipewe sifa. Enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana. Enyi watu wote, muhimidini Bwana, kwa maana yeye ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeacha miguu yetu isogezwe. Ulali usinzi usiku na mchana Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa viungo vilivyo kamili Bwana, na midomo yenye kukushukuru wewe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa Baba. Oh Mungu, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Utukufu na ukuu vyote ni vyako Bwana. Mamlaka na enzi ni zako. Mungu naishi, unayetawala ni wewe Mfalme wa Amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Baba uifanye mioyo yetu iwe mioyo miendelevu ya kukushukuru wewe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba kwa imani. Baba, tumeshukuru kwa imani. Baba, tunasema asante, umetusikia. Naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Naikabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu. Jina lako ni kuu Bwana. Hatuwezi kumaliza Mungu kusema matendo yako yalivyo makuu kwenye maisha yetu na upendeleo wako Bwana. Kwa maana Mungu ni mengi kuliko mchanga wa baharini Bwana. Asante kwa maana ni ahadi yako, hata nywele yetu moja haitapotea Mfalme wa Amani. Kwa maana unajua hata hesabu za nywele vichwa vyetu. Asante kwa maana hatua zetu zinaongozwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu linuliwe, na mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, na ufalme wako Bwana uzidi kudhihirika hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Amen. Na usonge mbele katika Bwana. Jipe moyo katika Bwana, thamani yako ni msalaba, haipimwi na mwanadamu yoyote. Mungu akupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi jumlisha 255-718-29-3144, na namba nyingine ni 255-769-145-925. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.